Kisha nawe kama unapenda unaweza kumsalimu. And if you want you can also greet them. Najua kwamba kuna watu ambao wanaingia kanisani lakini wanashindwa kusalimia watu ambao wanakutana. Some people who came to church they don't want to greet people that they met. Bali ni vizuri kama unaingia unakutana mtu unaweza kumsalimu na itakuwa vizuri sana. Church to greet the people you met. Muda wetu ni mfupi. So we have a short time. Na tuna meza ya Bwana. And we have God's table. Njuma natakuwa ufupi kwa ajili ya maneno ya Mungu. That's why we'll be very brief, the word of God. Na neno ambalo tutasoma siku ya leo. And the word we read today. Ama kichwa ya neno. Or the theme of our word. Inaongea toka kwa Yesu, ingia ndani ya Yesu. Say, come from Jesus and come into Jesus. Utoke kwa Yesu, akini uingie ndani ya Yesu. Come from Jesus, but go in Jesus. Ndio neno ambalo tutasoma. Toka kwa Yesu, ingia kwa Yesu. Come to Jesus, but go in Jesus. Enter in Jesus. Na tunasoma katika kitabu cha Yohana. And you read from the book of John. Sura 15. Chapter 15. Mstari wa kwanza hadi wa sita. Verse 1 to 6. Joma ni ambao tulisoma. That's what we read. Na neno hili inaweza kuwa ngumu sana kwako. And this one may be really heavy for you. Namna gani unaweza kutoka kwa mtu? But how can you come from a person? Lakini uingie ndani ya mtu. But go inside the person. Nina mfano ambao nataka kupatia tu nikuelewe. I should give you an example so that you might understand. Unaona mwanamke ambaye ni mjamzito. You see an expected woman. Huyo mtoto ambaye yuko ndani mwake. The fetus that is in here only her. Huyo yuko ndani ya mama yake. The fetus is in the lady. Kwa sababu chakula cha mtoto anatumia. Because the food that they uses. Inatokana na ya mama yake anatumia. Depends on whatever the mother is using. Na huyo mtoto hawezi kuishi kama mama yake atumie chakula. And this child cannot live if the mother is not eating well. Na huyo mtoto akishazaliwa. And when this child is born. Haiko tena ndani ya mama yake lakini anakuwa nje ya mama yake. In the mother's womb, but now it's outside of the mother's womb. Na mtoto ameko ndani ya mama. And this child that is in the mother's womb. Huyo mtoto hawezi kufanya kitu. This child cannot do anything. Movement yote atafanya. All the movement that they will do. Mama yake atasikia. The mother will hear. Lakini mtoto akishazaliwa. But when the child is born. Wanaweza kwenda kwa mama yake ndani ya supermarket. They can go with the mother to the supermarket. Na anaweza kuchukua kitu. They can take something. Na mama yake atachua. The mother will not know. Atataka kushangaa anataka kutoka kwa mlango anasikia soneri na lii. Just be surprised when they want to go out and they hear the ringtone. Kwa sababu mtoto iko ndani iko nje ya mama. Why? Because the child is outside of the mother. Na kuna watu. And there is people wako nje ya Yesu. They are out of Jesus. Lakini hawako ndani ya Yesu. They are not in Jesus. Kukua ndani ya Yesu. Being in Jesus. Inamaanisha kwamba Yesu ndiye atakuongoza. That Jesus will lead you. Inamaanisha kwamba utatembea jinsi Yesu alitembea. You walk according to the way he walked. Inamaanisha kwamba huwezi kufanya dhambi. You cannot sin. Lakini mtu akiwa nje ya Yesu. But when somebody is outside of Jesus. Anaweza kufanya chochote kinyo anataka. Na najua ya kwamba iko pamoja na Kristo. And they know that they're together with Christ. Bwana Yesu atendee sana. Na tunakuta maisha ya wengi. And we find the life of many people. Wako na Kristo. They are with Christ. Lakini hawako ndani ya Yesu. But they're not inside Christ. Wanafanya chochote cha wanataka kufanya. They do whatever they want to do. Na wanajua kwamba wataomba msamaha. That they will ask forgiveness. Kwa sababu wako nje ya Yesu. They are outside of Jesus. Lakini akutakia mchana wa leo. They want this afternoon of the day. Toka kwa Yesu ingia ndani ya Yesu. Come out of Jesus and go inside of Jesus. Kwa sababu ukiingia ndani ya Kristo. So if you go inside of Christ. Umo utaona mna baraka. Do you see the blessings inside? Umo mna mafanikio. There is success inside. Umo mna kuendelea. You can move forward. Na umo mna uzima wa milele. Eternal life. Watu ambao wataambiwa, people who will be told, ondokeni sikuwajua. Leave, I don't know you. Sio kusema wale ambao wako nje ya kanisa. They mean that those who are not in church. Lakini ni watu ambao wanaingia ndani ya kanisa. Come to church. Kwa sababu watu wenye wako nje ya kanisa, those who are out of the church, wanaogopa kanisa. They fear the church.
Wanajua nguvu ambayo ina ndani ya kanisa. The power that is inside the church. Wanajua fasi ya Mungu sio fasi ya kuchezea. Inside the church is not a playground. Lakini watu wenye wako ndani ya kanisa, people who are in church, jo wanachezea kanisa. Play with the church. Jo wanachezea neema ya Kristo. Play with the grace of God. Na wengine wanasema tutaingia mbinguni kwa neema. And others say we go to heaven by grace. Na Paulo anasema ya kwamba, and Paul says that, tuzidi kutenda dhambi kwa sababu neema iko. So we continue to sin because there is grace. Paulo anasema hasha. Paul say no. Tulifia dhambi mara moja, we die for sin na tukaokoka mara moja. Once. Na tuwezi kurudia nyuma. Bwana Yesu atendee sana. Hapa ambapo tunasoma, and here we write, moti ya mizabibu, the tree of vine, ni moti ambaye, it's this tree, unaweza kukata tawi la avoka. You can cut an avocado tree. Na unaitia ndani ya mti ya mizabibu. Plant in a vine tree. Hiyo tawi ya avoka, this branch of avocado, inaweza kuota ndani ya mti ya mizabibu na kutoa avoka. Go in the vine tree and bring avocado. Bwana Yesu asifiwe. Ama mti ya citron or lemon tree. Unaweza kukata tawi ya citron. You can cut the lemon tree. Na unichomeka ndani ya mti ya mizabibu. Put in this kind of tree. Na ile tawi inaota, and this branch will grow up. Inatoa citron na mizabibu tu. And you bring lemons and there will still the vine. Ni mti ya mizabibu. This vine, ni mti ambao ni mti ya nguvu sana. It's a really strong tree. Na ni mti ambao inakubali matawi yote. This tree accept all kind of branches. Inaweza kuingia ndani inatoa tu ile tawi yake. It is and bring their own fruits. Na hapa Yesu, and here Jesus, akamaanisha ya kwamba yeye ni mti wa mizabibu. He is a vine. Na sisi ndio matawi. And we are the branches. Anasema ya kwamba, he said that kila tawi ambalo litaingia ndani ya mti ya mizabibu, when it goes into this tree, ile tawi litaota. This branch will grow. Na wakati litaota, when it grows, litatoa matunda. Bear fruit. Na hiyo matunda, and this fruit, itasaidia, will help. Na itaivi itakuwa mazuri. Will rather will be with. Lakini tawi, but this branch, lenye litakuwa ndani ya mzabibu, won't be in the vine. Ile tawi itakatwa, this branch will be cut off, na kutupwa motoni. It's thrown into fire. Bwana Yesu atendi sana. Jesus asema ya kwamba, he said that mimi ndio mzabibu wa kweli, I am the true vine. Na kila mtu akija ndani yangu, whoever will come in me, huyo mtu atatoa matunda. We bear fruit. Na hiyo matunda, this fruit, itawasaidia watu wengine. Will help other people. Itafanya kazi mazuri. Do a lot of work. Na itakuwa ya kuchenga. Be a building. Lakini kama utakuwa ndani ya mzabibu, but if you won't be in this vine, itakatwa na kutupa moto. You will be cut off from it. Yesu anataka kumaanisha nini? What is Jesus trying to mean? Yesu anataka kumaanisha ya kwamba, Jesus wants to mean that yeye ndiye mti wa mizabibu. He is the vine. Na sisi ndio matawi. And we are the branches. Kama tunaingia ndani ya Kristo, if we go into Christ, tutazaa matunda. We bear fruit. Tutaproduce mzuri. Have a good production. Na tukikuwa nje ya Kristo, if you are outside of Christ, hatuwezi kuzaa matunda. Bear fruit. Bwana Yesu atendee sana. Na Biblia inasema ya kwamba, and the Bible says that kila mtu atatambulikana kwa matawi, kwa matunda yake. Bwana Yesu atendee sana. Haijalishi ujue mtu sana alizaliwa wapi. You don't have to know how the person is and where he was born. Baba yake ni nani? Your father. Mama yake ni nani? Your mother. Utajua kwamba mtu huyu, this person, anaingia kanisani, just come to church, lakini bado hayakubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Their personal savior. Kwa sababu mwenendo wake, because their behavior, sio mwenendo wa Kikristo. Is not Christian. Sio mwenendo wa watu wanaamini. Is not they no longer as people who believe. Mambo ambayo kunafanya, what they are doing, ni mambo ambayo kwa nchi na sheria la Mungu. Cover of God's law. Ni mtu akutafuta ugomvi. Sababu hapo life coloring. Ni mtu mwenye afurahie mtu mwingine aendelee mbele. To succeed. Ni mtu akiona mwingine amejaribiwa, when they see others being tempted, hiyo majaribu ambao wenzake amejaribu. Those temptations
that Adam intended. Hiyo ndio anaweka mbele ya kuonesha udhaifu ya mwingine. For why and see they show the other people weak. Lakini anasahau kuonesha nguvu ya yule ambaye anachukua. They show the strength of the person. Ni mti ambao uko nje ya Kristo. The tree that is outside of Christ. Lakini watu ambao wako ndani ya Kristo. But people who are in Christ. Anajua ya kwamba they know that mwenzake alikosa. When somebody doesn't have akafanya dhambi and they sin. Na anajua kwamba ni dhambi. They know that it's a sin. Lakini kwa sababu wako katika safari moja. They are the one journey. Hawezi kuonesha aibu ya mwingine. They can't show other people's shame. Lakini ataendelea kuombea ndugu yake. Keep on praying for them. Kumwambia kwamba Mungu, say God, saidia ndugu yangu, my brother. Atoke kwa ile hali ambayo yuko ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. God help us. Biblia inasema ya kwamba Bible says that kaeni ndani yangu, the Bible stay in me, nami ndani yenu, and me in you. Kama vile tawi aliwezi kuzaa matunda kwa nguvu lake lenyewe. Just as a tree, a branch cannot give bear fruit by its own power. Bwana Yesu asifiwe. May God help us. Yesu anasema ya kwamba He says is saying that tukikaa ndani mwake, we stay in him, tutaproduce ya mzuri, we produce good things. Kama vile tawi, just like a branch, haiwezi kuzaa neno lenyewe. They cannot bear fruit by themselves. Na normal ikuwe ndani ya mti, you have to be in a tree. Ile haiwezi kuzaa, they can bear fruit. Na normal ikuwe ndani ya mti, you have to be in a tree. Ile haiwezi kutoa matunda, they can bear fruits. Na haiwezi kutoa matunda, they cannot give ikiwa nje ya mti. If they are out of a tree. Yesu anaendelea kutuonesha ya kwamba Jesus continues to show us that tukae ndani ya Kristo. Let's stay in him. Tukae ndani ya Yesu. Chua kwamba, and I know that mama moko naomba utayaona. I'm praying for you, see. Watu wanaomba sana. People are praying a lot. Wanatafuta sana. They are looking so much. Na wanaona yale ambao waliomba wayaoni. And they see that whatever they are praying for, they are not getting it. Ni kwa sababu uko nje ndani. Because they are outside of Jesus. Hauko ndani. You're not in Jesus. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kuwa uko ndani. And you can be in Christ. Lakini nyoko naomba wayaona. Whatever you are praying, you're not seeing it. Manake wakati hayafika. Then that means the time is not yet. Kwa Yesu atusaidie sana. God help us. Kwa sababu kwa Yesu, because to Jesus, anakuwa na majibu tatu. There are three answers. Hapana. No. Ndio. Yes. Muda bado. And the time is not yet. Bwana Yesu atusaidie sana. Jesus help us. Kama naomba kitu anaweza kuambia hiki kitu sitakupatia. Then you can pray, say I'm not going to give you this. Kwa sababu anachua ya kwamba, because he knows that nikimpatia hiki kitu, anapoteza uzima wa milele. You will lose the eternal life. Na naweza kuoa, unaweza kuomba. And you can pray. Leo kitu amekupatia. And they give you this thing. Jinsi uliomba. The way you pray. Na naweza kuomba. And you can pray. Anakuambia bado subiria. Just wait. Anatafuta ya kwamba, he's looking that aone bidii ambayo utafanya. How you gonna work hard for it? Anatafuta ya kwamba, he's looking to katika hali mazito ambayo utakuwa nayo. Hardness that you have. Ujue rafiki ni nani na nani mwenye yako rafiki. A friend who and who is not a friend. Ujue wapi unaweza kueleza mambo yako na nani hauwezi kueleza. You can tell your spouse and you cannot tell your spouse. Ujue wapi kwenye unaweza kwenda na wapi hauwezi kwenda. Where you can go and where you can't go. Ujue na kuwa maswali ya Kristo. That's the question of Christ. Lakini ujue ya kwamba, but know that kama unakaa ndani ya Yesu, stay in Christ. Na Yesu anakaa ndani mwako, Christ stays in you. Ujue ya kwamba, know that chochote ambacho utafanya, jua kwamba Kristo atakuwa pamoja na wewe. Christ will be with you. Jua kwamba Mungu atasikia maombi yako. God will hear your prayer. Jua kwamba yale ambayo unaomba, whatever you're praying for, jua kwamba utayapata. Not that you get it. Lakini kama uko kwa Yesu, but if you are with Jesus, watu ambao wako kwa Yesu, people who are with Jesus, ni watu ambao at people that wanaweza kuwa kanisani, they can be in church, ndugu yake akimkwaza, when the person do something wrong to them, nitamwachia ile kanisa. I will leave here to them. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Ni nani mwenye alipigia mwingine simu tukutane hapa? Who called the other person? Let's meet here. Bwana Yesu atusaidie. Nani alipigia mtu simu asemwe leo tukutane hapa? Who called the other person? Let's meet at church today. Ninawaza hakuna. I believe there's. Lakini kile wao alijisikia, everybody felt ya kwamba siku ya Sabato, today is a Sabbath day. Ishati niende kumtukuza Mungu wao. Ishati niende kumtapa Mungu wao. Akaamka asubuhi akajitayarisha akakuja kanisani. And come to church. Na chuma na. And that's why kama umekwazika,
If somebody did anything, I'll give you a church for you. Know that the trees are the bread that I took. Because the journey to heaven is safari ya mbona na vikwazo na vichokozo. Ule ule usitafute adui yako hapo. Don't look for the enemy. Those who are the people who are the enemy is somebody who is around you. Bwana Yesu asifiwe. Thank God. Sijui Biblia inatuambia adui zetu ni wanyumbani mwetu. The enemies our enemies are. Na mtu ambaye atakujaribu hayuko mtu wa mbali asema tokea mbali. Mtu ambaye yuko pembeni yako. Just close to you. But the one who will know, this that is coming now, Satan has now taken over my brother. Let me give you another example. Adam and Eve stayed the same place. They never had any other person. But when Satan came to Eve, akaenda kwa mume wake and she went to her husband. Au alitoka karibu au alitoka karibu ya Adam. Eve came to be the temptation of Adam did not knew that hapa kwa mtu iko from this person. Shetani amekwisha kumvamia. Satan has already used ama shetani amekwisha kumkoroga. Satan has already destroyed. Inaomba niangalie namna gani nitaisha mataa. They can upset you. But know that this person Satan has taken over. Kwani hata wenye wanaishi nyumba moja mume na mke, even those who live together as husband and wife, wanakuwa wako na familia, they also have to be patient with each other. Wanakuwa namna gani hapa siwezi kuongea, they know that I cannot speak this way. Wenzao wamekwisha kufanyiwa, my partners, na tukiendelea hapa tunaweza kuishia mbali. We can anatambua mara moja, I know na hiyo mambo wanaweza kuongelea na mambo yameisha. Talk about it and they can just be over. May God help you. How can you be in Jesus? But you cannot forgive anybody. But you are a person. You cannot forget whoever done anything wrong to you. Know that. People that Jesus stayed there, people who forgives, people who know how to handle things, people that doesn't just do any quick decision. This is a person that they ask for advice from God. This is a person that they wait for God's will. God help us. This is why. Know that you are in Christ. You have to be patient. Whenever you are waiting for Jesus, they don't come to church anymore. Kwa sababu kuna interest fulani ambao walikuwa wanatafuta kwa Yesu. So they have some interest with Jesus. Na hiyo interest haipati. And they don't get the interest. Utamwona na anaacha kazi.
ya Mungu. And you said they just leave the word. Utamwona Swati alikuwa anaimba. You said they used to sing. Lakini aimbe tena. But they don't sing anymore. Utamwona Swati alikuwa anaombaji. You see maybe they used to pray. Lakini aombe tena. They don't pray anymore. Anawaza kwa Yesu ni sika vile mchezo wa cards. They think that Jesus is just that like praying, playing cards. Mambo ya Mungu yuko kama mchezo wa cards. Things of God is not like playing. Seme nipe na mimi nikupatie. It's not like give me and I'll give you. No. Mambo kutoka kwa Mungu. Things coming that come from God. Ni mambo ya Mungu. These are things that. Kwa sababu kuna mambo ambayo likupita hapo. Because there's something that come to you. Na Yesu chokupatie kitu cha kutoka kwa Yesu. So that Jesus that can give you something from Him. Inalomba. You have to. Yesu akutengeneze kwa. Jesus has to mold you. Akuchore. He has to mold you. Akufanye kuwa upya. And He has to make you a new creation. Kisha akupatie. So that He can give you. Kwa sababu chue. So that you can know na how you can praise Him. Bwana Yesu atendee sana. Jesus help. Bwana Yesu atendee sana. Unajua, you know, watu ambao walikuwa na saa wakati hana. People who used to give birth during the time of. Ni watu ambao these are people that walikuwa kizana wanachua tu mwanamke ana saa hata. To give birth say a woman have to give birth. Lakini but mama ambaye alikuwa ndani ya Biblia. Think that were written in the Bible. And the things of Anna because she knew that they knew that she prayed a lot. May God help us. I don't know how these things come. The Bible says that that God told her. Because it's home. God will close it. Sio ulozi ama sio uchawi. It's not witchcraft. Lakini Mungu tu alifunga. God will close the womb. Mungu akasema wewe hana unaingia duniani. God said you are. Lakini wewe hana uta sadaka. But you won't conceive. Lakini hana na akasema. Hana said. Mungu wetu unasema. God is the one who said. Lakini na mie naenda mbele zako. I'm amazed by people. Just because something they are going through. Because of the problem. Now they took that weapon. And to take you forward and start gossiping about you. And that helped. But take that weakness. And go to Christ. And Jesus help us. Usipigane vita nao watu ambao wako na wako na kutupia matusi. Those people who are mocking you. Ama usilipishe kisasi kwa hao watu. But and don't give back those people. Lakini wewe na mbele za Mungu. But you just go in front of God. Onesha Mungu madhaifu yako. And show God your weakness. Onesha Mungu wenye unahitaji. And show God whatever you need. Mungu ambaye anasikia maombi ya watakatifu. The prayer of the holy. Unajua kwamba Mungu atayafanya. He will do it. Mungu simlaumu. And don't blame God. Mungu kinyana semaka na kitimiza. Whatever God says, He fulfills. Wewe tulia tu mbele zake. Wait. Wewe nyenyekea tu mbele zake. Wewe kuwa tu ndani ya Kristo. Just stay inside of Christ. Wewe kuwa tu ndani ya Kristo. Just stay inside of Christ. Bwana Yesu atendi. Unachua kwamba wenye walijenga manyumba mimi na sasa asante. You know that those who build houses in 1960s. Zile nyumba wako na zibomola sahi. Now they are demolishing them. Ili wapate kujenga sasa. So they can build new ones. Bwana Yesu asifiwe. Zile nyumba wako na zibomola juu wapate kujenga sasa. They are now building this, demolishing them so they can build. Actually nakwambia hivi. You know why I'm saying this? Una ndoa ilipita chara. The wedding that came yesterday. Hiyo ndoa tayari imepita.
that wedding is past now. The one that will come next time. That will be special. I'm showing you this. That is not late. God is not late to do anything for you yet. When God does something for somebody, there's something that God watches in your mind. Whatever you went through, that's that God did that for you. That way. I don't know if you have seen all that. Because I see in the country of Uganda, I spent 10 years there. But when my time came for me to come, I forgot all 10 years just so that I just listened. You forget all the past. That's the day that you've been praying for. Don't say that your prayer is dying. The Bible says in the book of Revelation that the prayers of the righteous ones, there is some cloth that is being reserved in. The prayers of the righteous ones in heaven, that's why when you're praying, the prayer is being reserved somewhere. And I will feel somebody sick. I want to move your phone. Open the mouth and pray. But it's not that prayer that you pray. This is the prayer. But it's not saying that. In Jesus' help us. This is why the Bible says that we stay in Jesus. He stays in us. When God will give it to us, you have the confirmation. Pray to your God. God will give you. God help us. Let me help you. This You know, but I said, I don't know why this is coming to me. I don't know if there is anybody here who has something to do with the light. I want you to pray to God. There is prayer and there is ministry to be done for you. There is prayers and there is ministry. And the ministry can be done on you. And God can do it. There is another person who's come along. Because it's not every servant you need to. It's not all the servants. You can give them your problem and become the preachings of next Sunday. John, to pray for you.
And you see God bring an answer. And you see God bring an answer. You know that Mungu anatumikiaka ndani ya watumishi wake. God works in his servants. Na kila mtumishi Mungu anampatiaka karama zake. And God gives each of his servants. Kuna mwenye Mungu alipatia karama ya kufukuza mapepo. The servant that's given the gift of. Kuna mwenye Mungu alipatia karama ya kuponya wagonjwa. The gift of healing. Kuna mwenye Mungu alipatia karama ya kuombea watu wapate makazi. And others the gift of praying for someone to get salvation. This is the gift that God gave them. They don't have this one to pray for. You can't pray and you can't get it. Because it's not their ministry. This is something else. We can learn that next other. Because the gifts of the Holy Spirit are different. And they said that he gave others to be teachers, others to be prophets, others to be pastors. God gives the way he wants. Doesn't mean that a servant can pray for you. And if you don't get it, you say this person is not accepted with Christ. Yes, it's accepted. But you gave a wrong person. You can say no, or you can look down upon it. But that's why this afternoon, Mungu anataka God wants to be with him. Let's just go with him. Try to be with Jesus. We move forward. So that to make you a person whenever God can work. Don't give up. Don't feel bad. God is not hearing. God doesn't know. It's better I die. God's will in Jesus Christ. You just be patient. You just say where you are. Mungu ambapo naomba Mungu iko nasikia. Mungu ambapo naomba anasikia maombi yako. Ananiambia mchana wa leo nikuambie. Ya kwamba uko nasikia. He's listening. Oh yes, Kristo. Kuna wakati unakuwa umelala. Sometimes you lakini maombi yako yote yanakuwa ni machozi. But your prayers just Mungu anasema leo panguze machozi. Wipe up your tears. Prayer of tears. God is getting hungry. From today. Stop praying the prayer of tears. Don't cry. But
Lord, you see, don't pray the prayers of tears. Don't pray the prayers of tears. Start praying the prayers of joy. Start praying the prayers of joy. Start praying the prayers of joy. Start praying the prayers of faith. Santa Kai, glory God. Anza kuomba maombi ya furaha. Start praying the prayers of joy. Anza kuomba maombi ya furaha na imani. Start praying the prayers of joy. Unajua kwamba Mungu ana uwezo. And show you that God is powerful. Siombe tena kushauria tangu siku ya leo. I'm advising you today. Nakushauria. I'm advising you. Siombe maombi ya machozi. Don't pray the prayers of tears. Siombe tena. Don't pray again. Anza kuomba maombi ya furaha. Start praying the prayers of joy. Unajua kwamba and knowing that maombi yako yamesikika. And that my prayers have been heard. Nakujulisha leo. I'm letting you know today. If you thought that your prayer that God is not listening, God is listening. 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 See the work you're doing. See the work you're doing. He's seeing it. He's coming to reward you. He's coming to pay you. He's coming to reward you. He's coming to pay you. Naona Mungu anakuja kukulipa. Naona Mungu anakuja kukulipa. Anapanguza machozi. Na watu ambao walikuwa wakikulaumu, hao cha kwanza atakuwa kushangilia. Kumbe Mungu atatenda. Mungu awabariki. Amen. Amen. Table. Now, you open our Bibles katika kitabu cha Marko, from the book of Mark, sura ya 14, chapter 14, mustari wa 21, verse 21, mpaka 24, up 24. Marko, Mark 14, 21, 24. This is a table that we go into judgment. If you eat it that the way is not required, you get your own curse. When you drink it the way it's supposed to be drunk, you'll be drinking blessing. That's why you bow down your head and ask for grace and forgiveness. And ask for forgiveness. And ask for, even if you have anything wrong, then we'll take God to enable you. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo tumepokea na tunaomba tusaidie ili tupate kuendelea salama ili tupate kukaa ndani mwako na ukae ndani mwetu. Ndio maana tunaingia katika saa kama na hii kushirikia meza yako kukumbuka kifo na kuajili Yesu lipigwa na kuteswa juu yetu. Naomba Bwana usaidie na neema yako ipate kufanya kazi juu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. I'll read in the name of Jesus Christ. Mark 14:21-22. Mark 14:21-22. Maana mwana wa mtu anaenda zake kweli, kama ilivyoandikwa juu yake. Lakini ole wake mtu yule anayemtoa mwana wa mtu. Ingemfaa zaidi kama hangezaliwa mtu yule. Walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akatoa sala ya kumsifu Mungu. Akaumega ule mkate, akawapa akisema, twaeni huu ni mwili wangu. Akatoa na kikombe, akatoa sala, akashukuru Mungu, akawapa nao wote wakanywa katika haki. Akawaambia hii ni
damu yangu ya agano jipya inayomwangwa kwa ajili ya wengi. Amen. Amen. Mara moja tunaingia katika meza ya Bwana. We are going to let God's table. Na Biblia inasema hapa kwamba the Bible says here. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Jesus was with his disciples. Anasema kwamba katikati yenu and he said among you kuna mtu ambaye atakayenitoa. There is somebody who will give you. Na ule mtu, na ule mtu and this hapa. Here among us. Sasa ninakwambia that's the way I'm telling you. Adui ya mtu ni wa nyumbani kwake. Your enemy is just the one. Ukatale upinge ukatale lakini adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Yesu alikuwa akiishi na wanafunzi wake. Jesus was with his disciples. Lakini alikuwa anajua wanafunzi gani ambao atakayemsaliti. Very well, one of the disciples will betray. Ndio maana na wewe unaweza kushauria. That's why I can advise you today. Kabla ya kufanya urafiki na mtu friendship with anybody. Mwambie kwanza Mungu akupatie utambuzi ya mtu ni nani. Sio kila mwenye anakuchekea njoo anayekupenda. Sio kila mwenye anakuonesha meno ni kwamba anafurahia maendeleo yako. Kuna wengi wanacheka kwa nje lakini ndani wanakasirika. Laughing outside but inside they na wanaweza kusaidia kumtambua mtu huyu. Whoever can help you ni Roho Mtakatifu tu. Holy Spirit only. Na Biblia inasema ya kwamba the Bible says that Yesu anasema katikati yenu kuna mtu ambaye atanitoa. Among you somebody will give me away. Na ole kwa mtu ule. They say asingelizaliwa. Better not for me not to be born. Biblia inasema ya kwamba the Bible says that usiku ule Yesu akakusanyisha wanafunzi. Jesus gathered all his disciples. Akatoa mkate. He took the bread. Akashukuru. And he thanked. Na anasema ya kwamba and he says that huu ni mwili wangu utakaotolewa. Na akatoa kikombe. And he gave the akawapa. Anasema ya kwamba hii damu yangu. My blood. Unajua meza ya Bwana. That's table. Watu wanaikamata ya rahisi sana. People take it lightly. Lakini mimi nilikuwa naona meza ya Bwana. But I used to see last wakati ulikuwa naisherekea. When you used to celebrate. Ulikuwa naona hata wagonjwa wanaponya ndani ya meza ya Bwana. See people get healed. Ulikuwa naona watu hata wanapokea Roho Mtakatifu ndani ya meza ya Bwana. Kwa sababu walikuwa nakuja wanachua kwamba they used to come knowing that this is kuipokea katika hali ya kawaida. I would just get this in a normal way. Inanifanyizia ushirika tena pamoja na Kristo. Give me another reunion with Jesus. Inanisaidia tena kuamka maisha ya rohoni. Wake up in my spiritual life. Inanisaidia tena kuvunja maagano ya damu na damu. This makes me to break other conversion. Unachua kwamba kila mmoja alizaliwa kwa familia yake. Everybody was born in their families. Na madamu ambao tulichangana na and the blast that you are zilikuwa madamu ambazo these are blast that sinyazifai that they're not required. Lakini damu ya Yesu but the blood of Jesus ikichanganya na damu yako is mixed with your blood inavunja vifungo vyote vya damu na damu. There's all the things that have kuna mahali ambapo tulitokea. There's a place we came from. Kwa wale ambao wako wa right father yetu from our grandfather and great grandfather walikuwa kitabikia mizimu. They used to for demons. Na wakati walikuwa kitabikia mizimu. Witchcraft. Tukazaliwa hata ndani ya hii madamu. Born in this kind of blood. Lakini hakuna vile damu naweza kutuosha. There's no blood and the other blood can. Ni damu ya Yesu tu. From the blood of Jesus Christ. Bwana Yesu atendie sana. Jesus na. Choma na damu ya Yesu ina nguvu. That's what the blood of Jesus Christ. Damu ya Yesu ina uwezo. Blood of Jesus Christ is ya kutufanya tena upya. To make us new. Bwana Yesu asifiwe. May Jesus help. Ushirika yote ya damu na damu tulifanya. Oh, the unit we made with the damu ya Yesu ndio na uwezo. The blood of Jesus is more powerful. Chuma na Biblia inasema ya kwamba. And that's what the Bible says that Yesu akakamata mkate. And that Jesus took the bread. Akashukuru. And he thanked. Na akawapatia. And he gave them. Huu tunaona ni mkate ambao tunaweza ku supermarket. This bread we seeing just bought from the supermarket. Naona inaweza kuuza hata hii. You can also buy it from the supermarket. Na umepatiwa watoto wako mwangu. You have kids in your house. Na unafanya zapi? You haven't seen anywhere. Lakini saa hii but now tunataka kuiombea. We want to pray for it. Haitakuwa tena ile yenye tulitosha ku supermarket. The bread we just the bread. Lakini mara moja but I want tunataka kuiombea igeuke mwili wa Kristo. Give the body of Jesus of Christ. Ni imani yako ndio ibadilisha na inakuwa mwili wa Kristo. Faith that we change it to be the blood the body of Christ. Ili divine itengenezwe kwa mikono ya wanadamu.
And this is the wine that was made by human beings. When we pray for it, it won't be this kind of wine. Let's bring it as the blood of Jesus Christ. That's why we're going to pray for this bread. So you can clean it and tell Christ. I suffice in to wash it whenever you want to use it. It will be his body. That will work in our lives. Can it release all kind of curses? It can release everything that we went through. It can make us to be new creatures. Utashitamisha kichwa chako. You're going to bow down your head. I want you to pray this. Tio mana Jehova chile tunaenda kutakasa acha kuona mkate huu utakaswe. Tutakapoitumia tunaomba tuitumie kama vile mwili wako. Tunahitaji kila mmoja atakayotumia mkate huu upate kuwa ambao utafanya kazi ndani ya maisha yake. Imuoshe na kumsafisha na kumuunganisha tena na wewe. Yesu Kristo atakapotumia nguvu ya maombi irutie, nguvu ya mafungo irutie, nguvu ya oga wasabi ipate kurutia. Ninaombea ubariki na kutakasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tena kuombea hiyo divai mara moja igeuze kuwa damu ya Yesu. Baba katika jina la Yesu Kristo, tunaombea divai haya. Tunaomba Yesu Kristo yageuze kuwa damu yako. Neno lako linasema ya kwamba ulipigwa mimba na damu ya kikatoka bafuni mwako. Ukamwaga damu tukatakasika Jehova chile. Ninaomba Bwana uyatakase. Ninaomba uwezo wa Yesu Kristo yapate kushuka ndani ya damu hii. Kila atakayetumia Bwana atumie mara moja damu yako. Imfungue katika mifungo ya damu na damu. Imfanyie agano au shirika pamoja na wewe aliyokuwa amenota mandoto chafu, zile ndoto zinazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Tangu siku ya leo aanze kulota ndoto za mbinguni. Ninaomba Baba mwili nafsi vipate kuunganishwa viwe mwili mmoja katika wewe Yesu Kristo, tukiomba na kuamini hivyo. Amen. Wewe ambao umekwisha kupata na kupata dakika moja tu Thank you.
kwa yote ambayo umetenda ndani ya maisha yetu, tunasema jina lako litukuzwe. Zaidi ya yote ninajua kwamba kila mwacho mtu anasema kwa ajili ya damu yako na mwili wako, ninaomba sasa Bwana uende kuyatimiza juu ya maisha yao. Zaidi ya yote damu yako asiondoke juu yao na Roho Mtakatifu asiondoke juu yao. Uwalinde waingiapo, walinde watokapo, uwafanye kuwa vichwa si mikia, na yale ambayo yalikuwa laana juu yao Bwana ninahitaji pate kuondolewa. Nguvu ya jina la Yesu Kristo uwafanye kuwa vichwa bali si mikia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Amen.